Ati mnajita jeshi jinga. Mjinga kama jine enu. Mashengi zingine hapa mnabonga za ujinga. Telombo tota sembeteta. Hizo nini hizo? Hizo nishengi kuna bonga shule bana. Sema vitu zimekoma kama kumunchoka. Na kunawa. Vitu zimekoma bana. Kwa nini watoto? Huko bana tu. Yani mekaa tu chini tu mkafikiria tu kuzembeteta na kulombo tota. Hizo nini? Apereke ni huko. Bado mjakoma, wato mekoma, mboki genje, wesa saidu kuhibi mzee, chengi ya kibuda. Cheni ujinga, tukurombodono na kusembeteta, mna sembeteta nini? Cha ujinga.